We, nakutafuta wewe kama mpumbavu, kumbe huko unavuta peke yako, Mungu anakuona. Mzee wangu, mbona unaanza kuhukumu? Nani? Ni wewe. Nani huyo? Nilikuwa naongea na sio wewe hapo. Kadada kana mitego. Nimekuwa naye. Haya. Mzee wangu uko wapi na tego mwenyewe? Ujinga. Tatizo. Mzee wangu. Ndio. Wewe dada, unataka nini? Nani dada? Mungu anakuona. Likey.